na kiimbo. Kiimbo ni kule kushuka. Au tunaanza na kupanda na kushuka. Ni kule kupanda na kushuka kwa sauti katika mazungumzo. Tunasema pia ni mawimbi ya sauti. Sikiliza nikisema ala, kumbe unaenda msalani? Hata si, wacha nisitumie yote. Tunasema utakula mkate? Utakula mkate? Unaenda juu, si ndio? Utakula mkate? Lakini nikikwambia utakula mkate na niweke kitone, utakula mkate, ina maana kuwa nitakupa nini? Mkate ule. Lakini ya kwanza ni utakula mkate, si ni swali? Kwa hivyo kiimbo uweza kuonyesha maana ya sentensi. Inakuonyesha sentensi hiyo ina maana gani au kazi ya hiyo sentensi ni gani. Kwa hivyo ukiulizwa kiimbo, kiimbo ni nini? Unasema ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati mtu anafanya nini? Anazungumza. Kwa hivyo mtu anaweza kuzungumza kwa kuzingatia kiimbo kutegemea na hisia zake. Kama umefurahi, au wakati mwingine una huzuni, tunaweza kuona kile kiimbo vizuri au yale mawimbi ya sauti. Na hapa tumesema kuwa utaulizwa wakati mwingi, kiimbo huwa na majukumu tofauti. Yaani wana kazi tofauti tofauti. Kwanza uonyesha sentensi ya taarifa. Uonyesha sentensi hiyo inakupa, yani taarifa ni inakupa nini? Habari fulani, mwalimu ameondoka. Pia inakuonyesha sentensi hiyo ni ya swali. Mwalimu ameondoka? Nauliza swali. Sikiliza kiimbo. Pia inakuonyesha sentensi hiyo ni ya hisia. Yaani inaweza kuwa umeshtuka. Mwalimu ameondoka, hapo anapaswa kuondoka. Mwalimu ameondoka. Au sentensi inaweza kuwa kenjeli. Kenjeli pia huitwa ni ule stihizai. Ni pale mtu anatumia ukweli fulani kukuudhi. Na ndio nilikuwa naambia darasa jingine pale, unapata kuwa una alama, umepata 5 chini ya 30 kwenye mjarabu. Umepata tu alama, una alama 5 chini ya 30 na mwenzako ana 28 chini ya 30. Alafu akija yule ana 28 anakuja kwako anakuambia nionyeshe una ngapi, unamwonyesha una ngapi? 5. Anakuambia usemi kitu lakini unamuonyesha, unamuuliza na umepata ngapi, unamwambia mimi nimeanguka sana. Unamuonyesha una 28. Unajua natumia kweli fulani kukuudhi. Kwa sababu yeye ana 28 chini ya 30, yeye amefeli. Na wewe una 5. Kwa hivyo hiyo ni kenjeli. Kwa mfano unasema Kenya ni nchi yenye rasilimali nyingi kuliko Marekani. Haiwezi kuwa hivyo. Pia inakuonyesha sentensi ya rai. Rai au ombi ni pale mtu anakusihi. Anakusihi ufanye kitu. Tafadhali simameni. Kwa sababu umetumia neno tafadhali, anakuomba, anakusihi. Amekwambia kaniletee hicho kitabu. Anakuomba. Pia inakuonyesha sentensi ya amri. Amri ni kule anakuamrisha, anakulazimisha. Anakwambia ondokeni hapa, anamwambia ondokeni hapa. Amkeni. Anamwambia nyamazeni. Amri. Pia utapata, nataka ujue hizo 5 pekee. Ni 5 au ni 6? 6. Wachana ile sentensi ya gizi, sentensi ya tahadhari au ya kushauri. Nataka ujue ni sentensi ya taarifa, ulizi, hisi, kenjeli, ombi, elekezi na amri. Si ni sawa? Kisha